Kwa hiyo nataka kuzungumzia mlima huu kwa ajili ni vizuri kurudi kwa msingi. Msingi inatusaidia kuona msingi ilichimbwa kiasi gani ili nyumba iweze kujengwa. Kwa mlima huu ilichukua muda mrefu kuomba, na hatukuomba ndio tuinue mlima. Tulikuwa tunaomba kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi binafsi majina yangu ninaitwa Pamela B, na nilikuwa ninaingia kuomba maana nilikuwa na haja ya kumjua Mungu. Sikukuwa natafuta watu kuomba nao, wala sikukuwa natafuta kufanya kazi ya kuinua mlima. Nilikuwa natafuta kumjua Mungu. Na nikiwa pale chini ya mti ndio nikakutana na watu tofauti, nao walikuwa na ile kusudi ya kutafuta Mungu. Na hiyo ndio ikatuunganisha pamoja. Nimegundua kuwa tukipatanishwa na kitu moja, hiyo ndio inakuwa vyema. Na tukiwa pale chini ya miti, nashukuru Mungu maana sikuwahi kukumbuka wakati wowote ile tuliongea mambo ingine isipokuwa maombi. Sikumbuki wakati mwingine tulishuhudia mambo tofauti isipokuwa kusoma maandiko na kuomba. Na nashukuru Mungu maana nina mashahidi wale tulikaa nao wanaweza kushuhudia. Hakuna siku tulikuwa na agenda ya kuzungumza juu ya fulani, ama juu ya hata serikali, ama juu ya taifa, ama juu ya makanisa. Hata siku moja sikumbuki historia kama hiyo. Lakini ninakumbuka kila siku tulikutana tukikaa chini kwa circle, na kila mmoja alikuwa anafungua Biblia, kila mmoja alikuwa anashiriki ile kitu Mungu ameweka ndani yake, na tulikuwa tunaomba kulingana na ile kitu Mungu anasema. Amen. Na nimegundua kuwa when we maintain focus on prayer, tukiwa tunatia wengine moyo wanapokutana kuomba, wafanye agenda ya maombi iwe their all purpose of meeting. Amen. Amen. Every gathering for prayer must maintain focus on prayer. Kuna vile tunakutananga alafu tunaanza kufanya chama, ama tunakutana na kwanza kuongea development programs ya kanisa, ama kufanya other things, and so we miss out the purpose of prayer. Amen. For us under the tree, our experience was tunapokuja kuomba, our focus was fully on God and seeking him in prayer. Na kwa hiyo wengine wakikuja kutafuta ni kwa nini hii mlima iliinuka, ni kwa nini mlima imesimama, ni kwa nini uwepo wa Mungu iko hapa, kutoka kwa msingi. The focus was God. Amen. The focus was fully God. Tulikuwa kweli tumepungukiwa kwa mambo mengi. Kulikuwa na wengi hawakukuwa na chakula, kuna wengi hawakukuwa na makao, kuna wengi hawakukuwa na kazi, kuna wengi walikuwa wamepoteza mambo mingi, but that still was never our focus. Our focus was God. Amen. And so I just thank God, because when I reflect today and I look back, I still still see God. Bado namuona Mungu akiwa focus ya madhabahu. Hata kwa hii madhabahu mpaka leo, he still is the focus on this place. Our main focus is to be a ministry where the word of God is alive. Neno la Mungu inakuwa na uhai. Kwa hiyo sisi vision yetu ni kila siku daima, milele yote vile hii madhabahu itaendelea kukua, neno la Mungu ibakie kwa ufunuo. Iwe kizazi ingine imechukua kutoka kwetu, neno la Mungu ibakie kwa ufunuo, iwe alive. When we came to this altar, the last word, ile roho Mungu alituambia tukiwa chini ya miti, ilikuwa kutoka kwa kitabu cha John, chapter 1, I think from verse 43, habari za Nathaniel. Haleluya. Roho Mungu alizungumzia sana Nathaniel, na hiyo neno akasema, kwa ajili mumeamini nitawapatia ngazi, na mtakuwa mnaona malaika wakipanda na wakishuka. Haleluya. Na kweli sisi tuna ushuhuda, tumeiona ushirikiano ama wasiliano ya mbingu na mbinguni hapa. Bwana Yesu asifiwe. We have seen that. We have seen the communication between heaven and earth and heaven from this altar. We even have the testimony of a neighbor who has never stepped in church. Akipata anatembea kwa hii barabara, akakutana na mwangaza mkubwa sana, na lada ikashuka, ngazi ikashuka juu, akaona mtu amesimama ameradiate with a lot of glory. Akamwambia, kijana, badili njia zako, na akamuingiza into this altar. Akapita kwa hii gate, akampeleka mpaka kwa madhabahu, ile ngazi imesimama mbele yake, mpaka akamuingiza kwa madhabahu. Bwana Yesu, akamwambia, ingia utubu. Huyu mtu hakukuwa anajua maneno ya Nathaniel. Sisi tukiwa chini ya miti ndio tulijua. Ni sisi tulijua hiyo nyumba inaitwa Nathaniel. Ni sisi tunajua Mungu alisema nini juu ya ngazi. Na kwa hiyo alipotuambia hivyo tukajua Roho Mungu anatuambia yeye hako na sisi. Na kweli tunaona zile makuu za Mungu ile anafanya mahali hapa. Siwezi kuzungumzia yale yameendelea, kuna maushuhuda nyingi sana.
kuna mambo mingi sana, kuna uponyaji imetendeka, tumeona kidney zimeponywa hapa, tumeona cancer zimeponywa hapa, tumeona watu wanakimbia wanaleta wagonjwa, tumeona watu wanaletana hata kwa magari, wanajileta kwa matatu. Bwana Yesu asifiwe. Wagonjwa wanaletwa from different regions. We have seen from Kisumu, not Kisumu, I've seen from Kisii, I've seen from Mombasa. Praise the Lord. We have seen God perform a great work on this altar. Amen. I thank God that we can say as a foundation, as people who started, we have a history. Itajulikana kwa hii mulima. In the first 7 years, nothing was asked from anybody. Whatever was given, people gave willingly. And so I want to thank God because He has enabled us to come this far. We have lacked nothing. If anything, we have been blessed the more. Mashamba zetu mbuzi zinazaa 3-4. Hata mayai nakumbuka kuna mayai, kuna kuku inazaa double. I've never seen mayai inazaa twin egg. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kubarikiwa kufurika. Amen. Tumebarikiwa kweli, tumebarikiwa. That one we testify. I testify about God's blessing. We can actually feed everybody on the altar, I believe even on a daily basis, for a month with lacking nothing. Amen. With lacking nothing. Amen. God has proved Himself faithful. Amen.